Sasa tumeamua tuweke pale asola ili atuweze kutuwakilisha pale mbele. Asa leo tumeamua kula kusherekea leo keki yake birthday yake tukijua kwamba 2022 ni president wetu anatuongoza kabisa. Na naamini ya kwamba vijana wa Eldoret hii wanakubaliana na mimi. Hata watu wa Troll nao wanalia. Wanataka wanaomba ya kwamba naibu wa rais aweze kusikia kilio chao. Jambo la tatu na la muhimu. Leo mimi nimeandaa zawadi ya Deputy President ambaye hajawahi pata tangu aingie uongozini. Na mimi nataka nyinyi wote tushiriki pamoja kumpea zawadi naibu wa rais. Na ndapea nafasi, ndapea zawadi naibu wa rais nikiuliza maswali. Je, naibu wa rais alizaliwa mwaka gani? 1966. Kwa nini tumekata keki bila yeye kuwa hapa? Si ati kwa sababu hatukumkaribisha ama kwa sababu hatukumfikia, ni kwa sababu ni connection atijampata kumfikia afika hapa siku ya leo. Ndio maana kama anatusikia mahali aliko, hata kama ni next week ama next year akuja, hata angalau tukate keki hapa Korosho Eldoret pamoja kama masla. Tufurahie kama masla kwa sababu tunajifunia yeye ni asla mwenzetu.